Wewe usiweke yote be. Ndio baba watoto waanze kulia macho. Kula. Welcome back to the Joshua's family. Leo wazee Hapo umetuweza wewe. Mmeona hako ka video kenye kameanzia. Hako ka kwanza kalikuwa ka video kenye tuna prepare this. Hizi kuku. Hizi ziko hapa. Zima miguu. Ni kuku. As long as ni parts za kuku ziko hapo. Sasa wewe ulikuwa unasema ati nakuja ulikuwa unasema ati nakuja kukula nyama, hii ndio nyama. Kwani si nyama? Hebu commentini down hapo. Ona niambie kama si nyama. Ona ni mabila hata. Ona. Hii. Ona. Wewe umeanza mbaya hapa na mimi sitaki hiyo mchezo. Tuna compete. No tunakula hivyo. Sawa. Tumeanza kunipa. Nini? Sikume hapo. So guys, hii ni challenge nimecreate. Nimeweka pilipili 12 kwa hizi kuku. Kwa hizi parts za kuku. So is miguu feet za kuku. Ila hata Ni feet. Nimeweka pilipili 12. Ange kikamba. Kitunguu. Simeiona hata, wacha niache kunini. Sawa. Mtaiona venye iko. Then guys, nitumalize hii chakula. Unaiona hapa this mchele yote na hii nimeweka 7 ya 7. Hizi ni 7. Ni 10. Ni 7. 8. Ni 8 juu nakumbuka niliweka 8 ya 8. Tumalize. Mwenye atamaliza wa kwanza. What is the price? Papa. Price. Papa kunywa. Price. Mwenye atamaliza wa kwanza bila kutumia maji. Mimi ndio ndaliwa sote. Mbele ya kamera. Sema. Sawa, mimi niko na zawadi yake. Nimesema niko na zawadi. Hata mafans Najua tunafanyangwa hivyo. Alafu ana disappear anasema that was in. Hata nini mafans wako hapa wanasikia. Hiyo itakuwa secret yangu. Kuna zawadi, ni secret yangu. Yeah. Iko na ni secret yangu. Uko sure? 100%. Na ikosekana? Si wataiona at the end. Sawa, ina shida. At the end itakuwa zawadi. So guys, behind the camera ni kale kasichana kenye niliwaonesha nikishuka. Anaitwa Britannia. This one person. So guys, sijamaliza kumshuka Lakini yako sababu tulishikana kiasi. Then lazima create haka kitu hapa tufanye. Lakini si ili nishikanisha hapa kuna kitu ili nikuumba. Lakini unajua umetuenjoy wewe. Elimukuumba. Ungetuwekea tu steak. Sasa hii mifupa mtu atakula aje? Wewe nataka ujaribu. Yeah. Ujaribu the way you can. Tuseme for example hata ukikuwa Everyone has a different thing by the way. Ukibaiwa hiyo drum utasemanga miguu za kuku ni tamu. So guys, can we start? Haya. 1 2 3 go. Na bado mnamaliza mpaka supu. Haina ile. Mpaka mchele. Haina ile. Baba hii ni Puliza mama. Asante. Kaa hapo chini baba. Ai, hapana Joshua. Hii kitu ni mkali. Wewe yende. Usinikopi. Sijakukopi. I can't mtu anakula venye anajisikia.
Na hakuna kunywa maji. Mama pia nani because hapa hakuna light, ashikilie tu. Niko sawa mama? Sawa. Siwezi. One. Baba ni kali. Yangu ya kwanza Tolea ndio. ndani. Brila hebu tusaidie na kanini. Tumesahau kasupu ya kuweka hizo mfupa. Yeah. Yes. Maria? Sawa. Yeah. Azeya. Halo. Siwezi maliza hiyo mchele. That's why nimemtesa na mchele. Wazee kamazi imeanza kutoka. Nani amemaliza mfupa? Baba ni kali. Acha. Tunakula inatoshana, ajiona ameliani venye amekuza. Iko hivi. Iko hivi. Mm. Yako ndo hii. Ujemaliza yako. Iko hivi. Hai, Mariana kwa ya pili. Hai. Leo ni sherehe ya vilata. Ameyuma ndio hiyo. Ujeipikia. Ona namna this. Kwani mimi ni mwanamke. Utaongea kama utacheza. Lakini makamasi inatoka. Mwanamke. Sawa. Nini hivyo? Kula ni sawa tutakula, lakini hizi miguu ni mingi, zitaisha. Hata mchele kibaki ni sawa, si ndio? Hakuna. Nimesema zawadi everything ni sawa. Semeni tu ukweli guys. Mchele kibaki tu ni sawa. Juu unajua hapo unatafuna vitu hakuna. Unaonanga disappointment while benye na wani ningi. Unataka guys. Kali. Mwambia Beni gawe supu yako. Kila mtu na kenye alikuwa Mbona mwambia nikale ni nyama yako? Nijampea ni ile yenye alikuwa anakula. Hata nimalize ile hata. Hii mchele. Naona mimi ndio ndakuwa wina. Niende na zawadi yangu. Wao ndio wamewazuia. Muone zawadi ni nini. Hey! Sasa hii ni nini? Utaikula. Hakuna kitu itabaki hapo kwa sahani. Hii hapana. Oh. Sawa. Yes, yes. Hata siongei tena. Mtoto mafupa nilitupika. So ni tu soft tu twa mguu. Nyengumu ni. Wazee mgeka mchele kidogo tu. Hizi miguu ni mingi. That's why unaitwa. Challenge. Mtaniruhusu tu nikunywe maji kidogo. Ukikunywa hakuna zawadi. Na ameanza kulia. Nipenye sisi mcheka. Mwingine njoo hapa hivi ana sweat. Sharon ni mjanja.
Unakula miguu kwanza. Yeah, body size. Lakini guys, angalieni hapa. Cheki hapa. Ona pilipili venye ni mingi. Ona hapa hakuna kitu. Ona hapa venye ni mingi. Hapa ametuonea. Beriani, chota kidogo umweke hapa na mimi chota kidogo venye tumweke. uliwekewa ndio unakula. No. Unajua chakula ikianza venye tulianza ni venye sikuonesha. Cheki ni serving spoon. Mtu alijichagulia, si ndio? Alijichagulia. Wewe Na wewe niunga mkono na wewe nakutetea. Si ni kweli iongewe. Ni serving spoon. Asi mimi. Wewe Unanitetea na zawadi ukipewa sasa tutanipea. Mama, 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. Timshara ndoye. 1 2 3 4 5 6 7 Hey. 8 9 10. Aya hapana. Hapana, wewe amecount vibaya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Ziko 7. 10. 7. 10. Chakula umekula mbili tu. Basi utupe serviette ya kupanguza makamasi ya hii pilipili. Ni mtu venye aliingia set ingia hivyo. Venye mtu aliingia set. Mlikuwa mnajua. Yes baba. Nikupe? Hebu uma kadogo usikie. Baba ni kali. Mbia Mbona unaitisha? Mama. Mambo. Naona aunti yako wenye ametufanyia hapa. Auntie. Wow. Kwa nini unasema mimi? Daddy atashinda. Hey, fire. Shika. Kwani mama Lina hapa. Hey. Nikiangalia kana uniongezea. wewe. Hata watu wanakuwa kwa macho. Siwezi fanya hiyo haramu. Lazima nilete na zawadi yangu. Competition. Mom. Light imeenda. Bahati naona kidogo tu. Unaona? Bado mbili. Team Sharon. Timeliana oye. Team Sharon oye. Team Zeyo. Timu Joshua oye. Not oye. Hakuna kitu hapo. Daddy Serena. 74-20, acha tuweke. Ni light imeenda. Unatumia this one kama light hii. Papa. Motos. Shika mama. Kali. Hebu musikie. Uma. Sharo ako sawa hapo. Ulijifanya. Amushindangu. Ona Mariani amenipigia kwa miguu. 3-3. Na hapa mama Lina hapo hivi tunaona ako karibu kumaliza. Moja. Wewe simuruhusu mtu aonje maji kidogo. Tumia hivyo. Hii ni moto inaisha. Yawezekana. Ile Jeshi changamka wewe. nini unaweka hapo? Si
amekula. Ni mbona amenishika kichwa anajua nini? Nilikuwa naweka hii. Si anajipanguza. Watu waliingia set bila vitambaa za kujipanguza, watajua wajui. No kuamka hapo. Twende. Why is she maram? She is maram. Why? Zed. Si mimi ndio nimeng'ang'ana na mdomo yangu. Si ulipewa yako. Hola. Analia. Team ma survivor bana. Tungangane kwa kisha hii. We Joshua amebakisha moja. Hapa hivi tunaona ni kumaliza. Ya. Kumaliza. Tunangangana. Imefika pale mali. Yes. Baba acha kuniita. Unaona, alikuwa anasema ati pilipili zangu si mingi. Red ndio hizi. Wewe guys niliruhusu ni kunionja maji tu. Hakuna. Kule narudi. Eri ni shida. Kama hakuna maji. Shida? Yes. Nini? Mafi. Are you fantasizing? Niko na maji. Sawa, change. Tuendelee. Toa. Toa baba. Toa. Wewe. Ngoja. Ndio chua mimi sitaki hiyo mchezo. We, hizo pilipili acha niziweke hapo nizisione. Hapana Marian. Ai wewe. Ngoja. Mimi leo hapa nimeona. Kwani yangu iko na nini? Iko na supu. Na huyu akuli pilipili ametoa. Nani? Huyu zote hakuna pilipili na baki kwa sahani. Mimi guys. Yangu imeanguka haiwezi kulika. Kula. Hapo kuna kage. Wewe. Nimaline kasha maliza si utuongoje. Niache hapana mimi. Hapana acheni. Hiyo game hakuna zawadi basi. Hakuna hii game yenu niacheni nikule. Mwachana na mtu akule. Never give up. Why? Ametufinya. Hapo ametuonea. Mkele yake ilikuwa kidogo. Na miguu ilikuwa imejekea kidogo. Na si nyinyi mlichagua food. Hakuna. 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 This is unfair. Mnaweza sema guys, hii si fair. Ona chakula yake ilikuwa kidogo. Ona sahani zetu venye ni kubwa. Yake ni kale kadogo. Yenye anaweka ikitoshana. Hakuna. Hebu angalia hii. Angalia hii. Ona hii. Ona hii. Hebu angalia hii na hii. Ona hii. Hakuna kitu kama hiyo. Ona hizi zote. Sawa, tunang'aa Mwenye tumalize. atamaliza wa pili. Ni nini mko na mshene? Tutamaliza lakini ni sawa. Mjui kama kuna zawadi ama hakuna na Hiyo zawadi yeye hapana.
Sasa nikunywa maji mimi na maji. And some guy. Tuangalia kama kuna zawadi. Piga hiyo Hiyo challenge yako baby ni ya uongo tu. Sababu Inawaka moto juu ya pilipili. sababu umenivinyilia tu. Marian, hizo ni pilipili unajaza hapo. Uone. I'm pregnant of pilipilis. Aki inawasha kwa tumbo hapa kapo. Ona huyu. Umejichocha hapo. But it look good, but I don't like it. Ai! Nasikia Harakisheni. We mmeweza. But it look good, but I don't like it. naona mtu akishiba pilipili venye anakaa. Tumbo ndio inawaka moto. Sasa kwenda kwa choo. Utajua venye mtatumia. Mtapaka robo. Jaribu. Macho yanakuona. Tuko wengi. Ona mtoto venye anafanya huko. Siwezi muona. Sasa nyinyi. Marian. Marian bado anaendelea kula mguu na karibu kumaliza. Awadia gala maliza. Nimemaliza. Malizia kabisa. Malizia. Harakisha. Baba hiyo ni pilipili kali. Yeah. Nyamba. Endelea kuambia mtu nyamba na hujamaliza. Is this not unfair? Is this not unfair? Yaani wanaume oneni venye mnaangushwa. Haya hapana. Ongea kabisa uendelee kuangusha. Marian anaendelea. Marian harakisha. Na kuku. Marian Anguka utakula. Anajifanyanga special. Sasa tuone leo mbele ya kamera kani special. Ari. Marian! Wina. Guys, oneni hizo sahani. Ona na uangalie hili. Na uone hiyo. Uone hiyo. Wanaume chini. Wanaume. Wanaume si kukula. Wanaume ni kazi. Ulikuwa umejichocha. Wewe sina na mwanamke kukula. Ulikuwa umejichocha. Yeye anashinda kwa masufuria tu anakula. Sasa huwezi shindana na yeye kukula. Unaona hii tumbo na angalia hii. Inatoshana kweli? Hebu angalia hii tumbo na angalia hii. Inatoshana hii? Ati. Wananionea hapo. Pilipili inawasha hapa. Now we can drink water. Oh. Ai bana. Maji. Kwani kwenu mlikuwa mnapanda pilipili? Mlikuwa mnapanda pilipili? Wae? Wewe umekula hiyo pilipili na usioni ukitaka maji nini? Huyu alikunywa maji kitambo. Marian, nani alikuwa na hiyo decision ya tuweke pilipili mingi? Si new. Joshua, the bad, the lazy. Yes. Yeye ndio aliamua tuweke pilipili. Nilikuwa najua kama kuna mchele mingi hivyo. Lakini ingekuwa ni nyama peke yake. Mimi ningewini. Lakini wamenijezea sahani. Mama Caleb hapa. Mama Caleb hapa akaya kale kasahani kadogo. Sawa. Ameenda loop. Pilipili imesukuma kui. Sawa. Ndio ukuje. I'm pregnant of pilipilis. I'm pregnant of Pilipilis. I'm back. Nimetoka lu. Yaani ulikuwa na So guys, nilikuwa nimepeana challenge. Si ndio? Yes. Challenge, the winner is Me. No. Team Sharon. Sharon. Only. I Team said the Marian. first one. One. Nilisema the first one. Kuna something. The winner ilikuwa Sharon. Only who? Sharon. Joshua. lakini Lazy. guys,
Huyu alikuwa sahani yake ameweka mchele kidogo. Hakuwa amefinyilia. Hakuwa amefinyilia. Yetu alikuwa amefinyilia. Kwanza yangu. Yes. Alikuwa anafinya hivi na kijiko. Lakini yake amesuna sufuria. Alikuwa anasuna sufuria ndio ijae. Na yake ni kidogo. Sasa hapo hapana. Haikuwa na sahani yenye ameweka miguu zake. Hiyo ilikuwa mingi sana. Sawa. Surprise naijua vizuri sana. Hata kama si surprise guys. The thing yenye naenda kuwatolea hapa. You will shtuka. And tell mom no. Because sawa tu. Surprise yenye nilikuwa niwatolee, Marian mwenyewe wako anajua. Imagine. Just imagine. Hiyo ni surprise ilikuwa yangu. But ilikuwa niwaambie ama niweke for the next toa tuone, usianze kutuambia. Ilikuwa acha niweke kwa video. Hapana no. Ulisema iko. Na wewe ndio umewini. Si ujipe. Sawa ndajipea lakini si ni yangu, si niko nayo. Tuache nikae nayo kwa mwili yangu sasa. Guys, ni mimi nilitoa challenge. Siache kukataa tu bure. Ni mimi nilitoa challenge. No. Na mimi ndio najua surprise. Acha nikae nayo cause ilikuwa surprise. Unaweza kuwa umeweka box ya kiberiti hapo na unatuambia ati ni surprise. No, toa tuone. Hii yenye nimeweka hapa si hakuna. Toa tuone. Baraka tumeona. Ama spill it out. Usituoneshe lakini tuambie ni nini. At least tukue na clue. Hii surprise nimeweka hapa si yenye nilikuwa niwapee. Hapana. Sungoja msikie. Sasa nilikuwa unajua kenye nawapea ukisema hapana. Hii surprise nimeweka hapa si yenye. Wacha usiangalie tuchungulie. Hii surprise nimeweka hapa si yenye nilikuwa niwapee. Unaendelea kuchungulia. Sijaangalia. Si yenye nilikuwa niwapee. Hii ilikuwa from my heart, nilikuwa nataka kukupatilishia tu hapa. Mimi. Wewe yako. Yangu nipe. Surprise! La ya kwetu. Ya kwenyu hakuna mwenye amewin. Acha nikae na surprise yangu. Siwapei. Si wewe umewin. Sipei mafans pia. The next video tukifanya itakuwa na hiyo surprise na ndawaonesha. Nyamaza baba. Haya, nipewe yangu hata kama nimeshindwa. So guys, my hands, your waist, my heart. Wewe tuko hapa. Kuna aje? Hivi. Usinikune, mimi sitaki kukunwa. My lips. Unanikulia kulia. Sema unanikulia kulia. Nakulia kulia? Nakukulia kulia? Wewe unanikulia kulia. Unanikulia kulia. Ni hivyo wewe, tumalizie hii video wewe. So guys, hii surprise sijui nimpatilishie. Nifunge kamera. Nimpatilishie baadaye. But kuna kitu alinifanyia na mimi sikumfanyia. So I want to accomplish the mission. So bado kuna kitu nimejifanyia na hajanifanyia. So yeye ndio anajua ni gani. Lakini si sahi. Sijui yake amepanga lini ku accomplish. Umejifanyia? Na hujanifanyia. Wewe umejifanyia? Amekufanyia ni nini? Wewe umenifanyia? Mimi nimejifanyia. Wewe mwenyewe? Yeah. Na sijakufanyia. Utatafuta. Sawa. Hiyo ni mzungu mkuti. So guys, fungeni macho. Surprise ni nini? Fungeni macho. Sasa funga macho wewe. Funga macho. Funga macho. Na angalia huko. Sawa? Na usiangalie. Ni earrings nimemletea, si ndio? Kwani nimetoboa macho? Nimetoboa masikio. Angalia huko. Ni earrings nimemletea. Angalia huko, siangalie huko. So guys, niangalie.
macho. Na si Funga. unipe. Funga macho na unipe Nimefunga, mkono yako. si Inua mkono unipatie. yako. Pinduka. hivi. Na si unipatie Sawa basi. ni hivyo ndakupatia. Eka mkono Inua yako mkono. straight. Eka Eka mkono straight. Fanya hivi. Sawa. Eka tu mkono. Eka mkono Acha straight. kusumbua tafadhali. Eka hivyo venye nakuweka. Na tuende juu. wewe hapo tu. Iko hapo juu. Hapo. So, Hapo. Unaionaje? Hiyo masaa yote umenisumbua hivyo. Lakini thank you. Wewe. Love you. I love you more. Kadem kandia. Baba. Baba. Ona mama. Amenipatia smartie. Na inakaa kubwa. Uko sawa wewe. Ifai kukutight sana. So alibayanga hii hadi yangu imesha fed. But amefurahia. So guys. Hiyo ndio ilikuwa surprise. Shukran yangu. guys kwa support yenu. Macho red, macho red. Watu hapa Inaitwa pilipili. Inaitwa pilipili bana. That is pilipili crush. Maneno. Sawa. Malizia video. We are finishing with the two people. Ni nini? 2 people. Thank you guys for the support that meant to show. Subscribe kwa wenye wamesubscribe, for the new subscribers, for the new viewers. Continue subscribing. Yeah. And commenting. So guys, and turn your notification on so that when we upload, mnakuwa mna notifyiwa anytime, anywhere, Any day. yeah. Anyway. So guys, until next time. Wait.